Listen to what the man is saying. What man? You categorize yourself in terms of man. Abari. Hey, Komurembo. Ini yako mlongo pia. Sio jibu swali. Swali wacha kuuliza. Unaona inakaa wapi? Oh, ni huko mlongo. Hey, na mimi naitwa Spana. Nadhani unanijua. Usijifanye. Usijaribu kusema unijui. Ah! Oh, ile bwana anakidanganya madem venye anataka. Unajua kuna watu wanajitanga majina ambayo sio yao. Huyu ni mwingine fundi wa magari na pia siku hizi amenunua mbuzi zake analisha. Congratulations. Eh, this is my shamba hii yote. Oh, eh. See. Eh, hata zile manyumba unaziona pale ni zangu. No, you're an when you on real estate excuse. Ai, si ndio? Inaitwa hivyo. Analisha. Unajua mimi najirudi. Hii ni mwaka mwingine. Lazima tujirudishe chini, tukumbuke mahali tulitafutia pesa. Eh, hatutaki kujiweka juu. Eh, niambie lakini. Wewe umeniambia unaishi huko? Naka ni short. Ni vizuri tujuane kimajina. Uniambie majina unaitwa aje? Jina eh. Trap. Ati? Trap. Trap. T-R-A-P. Eh. Trap. Jina Kikamba. Kikamba. Eh. Nakaa Mkamba. Si unakaa Mkamba kwani Mkamba anakaa? Si unakaa Mkamba tu. Wewe mimi sina jina Kikamba. Eh. Bahati. Ukishinda kusema trap unaweza sema bahati. Oh. Ah, hiyo ni poa. Mimi nakwambia hizi mbuzi ni zangu. Eh? So jumbuzi ni zako nifanye. Tunaweza tembea hivi tuzionange kuona vijiji. Mimi sasa hivi ndio uko nikalisha mbuzi. Kuna kisha mzuri? Mimi sijakwambia ulishe mbuzi. Nimekwambia we can just walk walk hivi uone. Uone venye nimejenga jenga huko. Si umekuja nilijua lazima ukuje. Unajua mimi ni mtu mashuhuri huku sana. Mashuhuri makopa zako. Eh, mashuhuri sana. Sasa unaona aje unaweza enda kwa kunywa kasoda nini eh? Ujue unajua ni vizuri watu wajuane. Uko nako kwa wani kwa jirani? Kwangu, I have my own house. Your own house? Yeah. Okay. We can just walk to my house, you see what is there. Yeah. Me ni mtu nimesoma bana. Bana si mtu. Umesoma in even constructing a single sentence, it's a problem to you. Wewe acha na mambo ya sentence. Si sentence si kazi. Yeah, kazi ni pesa. Mimi niko na pesa 2020. Pesa gani? Hebu tu amoza nyenye. Unajua pesa zangu nimeziweka in terms of mambuzi. Eh, sina cash, but zile mbuzi ni pesa. Nikiuza ni pesa. Sisi tokio. Eh, unacheka nini? Sisi cheka? Eh. Nacheka kwa razangu. So tunaweza enda kwangu uone kwangu. 2 minutes. 2 minutes. Ah, nilijua lazima nyi madam wa siku hizi 2 minutes ndio inakwanga tu 3 hours. Twende cut. Kuja madam. Unanipeleka wapi? Tu wewe nikupeleka kwa nyumba ama ni nini? Na kweli kwa nyumba ni huko kwa vichaka. Oja, kuja. Unajua ukiambiwa nyumba si lazima nyumba, eh? Rudia hapa tuongee tuchape. Tulie wapi? Mimi sasa. Kwani hapa kuna kanga nani? Uone mpaka hapa. Oh! Sasa mimi kuna chuku kutu nilikuwa mchaka. Kuna kichwa mzuri. Uko na akili nzuri? Unataka kunitusi? Ah. Wewe ni nini shida yako? Sio kuja tutulie. Kuja ndani, kuja ndani. Uko na kichwa mzuri mko. Kwani ni wewe wa kwanza kukuleta hapa? Eh? Are you the first one? I was right. You are the so-called spanner, si ndio? Si ndio? Mimi ni spanner. Oh, sio nadhani madem moto anapita hivi. Ni ma tips funga, si ndio? Kila dema anapita kwa barabara na tips funga. Siku ni tuongee. Is that brother? Sina time ya kuwasi nikienda kwa vichaka. I've got a better place to spend my night at. Sawa. Na kama nadhani kwa hiyo kichoka hapo ndio utanisaidia. Sasa hiyo mdomo yote, hiyo mdomo yote unaniambia inanisaidia nini? Naweza kuhost, sawa. Naweza kulipia rent, naweza kulisha na nikuvishe at the same time. Atanga panganga mingi brother, sawa. Sasa hiyo unaniambia itanisaidia nini? Tembeza, endo kalisha mambo. Siku ni tutulie tuongee tujue what next. Nikuje wapi? Si hapa tu tu nini? Wapi? Unashiriki kuniambia nikuje hapa sio ni nyumba? Eh? Hapa. Watu. Eh? Kabla kijana amenifika mwisho. Mimi sasa trap, eh? Listen to my name. Trap, a queen in that case. Nakuja kwa vichaka. Ni queen. Oh my. Nani alikudanganya queen anakaanga hivi? Gosh. Wewe buenda kwanza. Hiyo mdomo yako inanisumbua sana. Oh! Buenda. Listen kijana mdogo before I leave. Kijana mdogo wapi? Listen. Learn to treat your ladies better. Sawa. Unajifunza kutafuta nyumba ni uliparents. Nonsense.
Hai. Siku kuja tuongee kitu kwa hata tuongee hapa kwa nyumba una huu. Yaani hapa nilikuwa naona kama nimeangukia. Kumbe nimeangukiwa. Siku kuja hata unisaidie kulisha mbuzi.